Hello guys, Sally here again. Merudi. Na nime yani shedi nasikia sahi amenifika kwako. Hata ni stezi mpea ruhusa niongeleshe venye anataka, hata kama mtu alikosewa, sitampea chance akuwa ananiongelesha venye anataka. Hadi anafikia malaya niita malaya. No, siwezi mpea hiyo chance. Siwezi mpea kabisa at all. Then hiyo issue ya mtoto, he just forget about mtoto. Mimi siwezi mpea mtoto. Ndampea mtoto anaweza aje kumlea? Ataweza aje kukaa naye kama ni zakaa huko kwenye alikuwa for 3 years kama ana mtoto? Sasa ndio nitakuja kumpea saa hii mtoto akishakuwa mkubwa atamlea aje na aje kaa naye kutoka akiwa mdogo. Then nyinyi naona huko wenye mna comment wao mlikuwa malaya, sijui unataka nikufunze ama unataka aje? Kama unataka ufunzo umalaya, just come to me niulize, si eti una comment huko vitu zenye ujui. Mwache hiyo midomo na mwache hizo kuandika vitu zenye hata amuelewe ni nini mnaandika. Yeah, so ukiona ukicomment is either unyamaze kuliko kucomment vitu zenye azieleweki. Juu tutapatana hapo kwa comment, nitakujibu hata wewe mwenyewe utashangaa. Siko hapo kuwa entertain. Wewe comment chenye unaona, kama unajua kitu chenye unatoa hapo yezi saidia mtu, it's better you keep quiet, just watch and leave the video.